a great man. Ulikuwa mtu mkubwa. Hata kama sahi, you are a great man, but you are a great man. Yeah. You are greater than today. Ulikuwa mkubwa kuliko sahi. Nini ilifanyika? Yale tu ya maisha ni kama walichukua nyota yangu. Unafanya kazi sahi? Are you working? Nilikuwa hapa last week on 29th. Ukaniambia hapa on the third day. Nikapigiwa simu nikaitwa Nairobi. Nikaenda kwa kazi nyingine huko Ruiru kwa upande wa plant. So hiyo kazi nilifanya mpaka jana. Nikaambiwa nirudi nyumbani bado nitaitwa. So nilisema lazima nikuje kwa ofisi ya bwana. Umesikia hiyo statement? Have you had that statement? I can send you to a job. Naweza kukutuma kwa kazi. Lakini usije ukaenda mbali na madhabahu yangu. But don't go far away from the altar. Because kule unakoelekea, because wherever you are going, kuna watu na madhabahu yao. There are people with their altars. Kinachofanya unafanya kazi kila siku bila kufukuzwa, whatever makes you to work every day, ni uko connected na madhabahu yao. Sababu umeunganisha with your altar. Sasa amesema ninarudi kwa ile madhabahu. Now he's saying that I'm going back to the altar. Because anaona dalili ni kama anafutwa kazi. Because he's seeing the signs that it's unarudi kazi kwa jina la Yesu. You're going to job in the name of Jesus. Alikuja hapa bila kazi. He came here with no job. Na tangu atoke pale. And since he came out of this place. Nani atoa kazi? Who chased him from the job? Na madhabahu bado iko hai. And the altar is still. Yarudi kazi. Let him go back to kazi. Rudi kazi mama jirembeshe bwana. Amen. Unarudi. You're going back. Usirudi kwa pombe. Don't go back to alcohol.